Ninaka kipande hapa natamani nikadondoshe. Ukiwa Mkristo utanisikiliza kwa umakini, ukiwa Mpentekoste utatulia kwa umakini, na ukiwa mlokole utanyamaza upokee hiki ambacho Mungu anatamani ukisikie. Wanakaa nyumba moja, lakini hawaelewani, lakini hawapatani, lakini wanagombana. Ni wakina nani hawa? Nyumba ni kanisa. Wanaokaa ndani yake hawa wawili na hawapatani ni mamlaka ya kiroho dhidi ya mfumo wa kidini. Yaani hawa watu ni mahasimu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Sikia nikwambie, mamlaka ya kiroho ikiwa ndani ya kanisa, lile kanisa litatembea na nguvu za Mungu zitakazosababisha majibu ambayo hospitali hayapo, wala waganga hawana, wala wachawi hawana, wala watiba asili hawana. Sababu kanisa linalotembea na mamlaka ya kiroho ni zaidi ya hospitals, ni zaidi ya garage. Kanisa linalotembea na mfumo wa mamlaka na mfumo wa kidini. Mfumo wa kidini ni taratibu zilizowekwa na mababa na waheshimiwa, maaskofu, mapadri, unanielewa hivyo wachungaji, na wengine waufuate. Huu huwa mara zote unakinzana na mfumo na mamlaka ya kiroho. Yesu aligombana na mfumo wa kidini wa Mafarisayo. Mitume waligombana na mfumo wa kidini, na mfumo wa kidini ndio uliosababisha mitume wafe, na ndio uliosababisha Yesu afe, kwa sababu mfumo wa kidini unaheshimu taratibu zake kuliko taratibu za Mungu. Na mfumo wa kidini ndio unaolitesa kanisa la Tanzania. Ndio maana kuna huduma za vijana wengi zimekufa, kuna huduma za mabinti na wamama na wababa wengi zimekufa ndani ya mifumo ya kidini. Mfumo wa kidini ukikaa kwenye kanisa la Kipentekoste, utakataa kutabiri, utakataa manabii, utakataa mitume. Mfumo wa kidini ni mbaya kwa sababu mfumo wa kidini ni adui wa haki ya Mungu inayofunuliwa kwa njia ya mamlaka, kwa mamlaka ya kiroho inayosababisha au inayoleta suluhu juu ya matatizo ya watu. Na ndio maana watu waliotawaliwa na mfumo wa kidini huwa wanajificha kwenye neno la Mungu, wakikataa ukweli wa utendaji kazi wa mamlaka ya kiroho ambao ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazoleta mwelekeo na sura ya kanisa ambayo Yesu Kristo alitaka ionekane.